William Samoei Ruto wengi wamemlaumu sana, wanasema hajafanya kazi, na mimi naona bado ni mapema sana. Ama kivyako, wewe unaonaje kazi ya Rais William Samoei Ruto? Ah, William Ruto anafanya kazi. Ile uwizi inaendelea, hiyo pia ni kazi. Hiyo ni kazi nzuri sana. Na ile malalamiko yenye Wakenya wanalia, ambao walimpigia kura wanalia, oh njaa sijui nini nini, hiyo ni kazi ama hiyo si kazi, ndugu yangu? Sasa William Ruto fanya kazi. Chukua mashamba, chukua pesa, enda nao Saudia, nunua gold, eka huko, wacha Wakenya walie. Baba alisema huu ni mwizi. Uhuru ambaye alimwajiri akasema huu ni mwizi. Raila Odinga alifuta William Ruto kazi kwa Ministry of Agriculture baada ya William Ruto kuiba kupita kiasi. Raila akamfuta kazi. Uhuru akaja akamfuta kazi. Wewe mwananchi ukoona umwandike kazi. Ah, sasa umemwandika kazi, kazi inaendelea. Eh, kuleni jeuri yenu.